Jumamosi maridadi kabisa kuweza kukaribisha burudani ya ligi kuu nchini Kenya, kiwa yupo nyumbani Simba wa Nairobi, Nairobi City Stars akimkaribisha mgeni Bidco United kwa mchezo wa soka kuweza kupigwa ndani ya uga huu. Kiongoza kikosi kazi siku ya leo ni Murishi Gishinga, kiongoza wanaume wote 22 jimbani, kiwa na jamini zaidi kuweza kuzitafuta alama tatu za mchezo. Siwa pia ndege pia wapo vizuri kifurahia tu mechi ya hapa nchini Kenya. Kikosi cha Nicholas Muyoti, mfumo wa 4-3-3 anasimama Edwin Mukolwe, lakini atakuwa na lindo na mabeki wanne Roland Makate, kana kuwapa matokeo chanya siku ya leo. Yupo mwalimu Nicholas Muyoti Ndube za kutakiana heri njema. Mpira pia umependeza kweli kweli, na mfumo wa mwalimu Anthony Ahulia ni 4-3-3 kiwa ameanza langoni Daniel Ojiwor, lakini mabeki wapo David Engezwa, Anthony Ahulia vipo, Timothy Onditi, Hilary Ochieng. Na kweli anasema mambo sawa, mambo bam kabisa. Karibuni sana ndani ya dimba la Kenyatta, County ya Machakos, ikiwa ni mechi ya ligi kuu nchini Kenya. Yupo nyumbani Nairobi City Stars akimkaribisha Bidco United. Amewatoka wawili Clinton Asiago, baada nao mali yake Clinton Asiago, Gukijiko Douglas Mokaya, super left, lakini ametoka langoni uzuri tu, timing nzuri na maamuzi mazuri kutoka kwake Edwin Mukolwe. Ndipo nasema quick thinking, quick feet. Alikuwa anasubiri sana Douglas Mokaya, lakini good chatting kutoka kwa defender wa City Suns Rola Makati na Edwin Mukolwe Mabami, wote walikuwa wameweza kureport, lakini Dennis Wanjana alikuwa amerudi. Senwa yupo onside, Robinson Asenwa badilisha huku, lakini cheza kwa kichwa. Andua Muranga wapo ndani kingoja timu yao ipambane dhidi ya Batoto Bamungu Sofa Paka. Kabu hiyo, tuone nani atachukua shughuli. Yupo Mohamed Ali Bajaber, yupo pia Dennis Decha Wanjala. Mohamed Ali Bajaber aliupiga uzuri kabisa, alikuwa amekubali mdelango Daniel Dora akijua tayari tumepigwa. Huyu asili yake ni Misri au Egypt. Ran nzuri kutoka kwa Clinton Asiago, tisha Asiago, Kristo Pondo ametisha kwanza, Kristo Pondo ucheza na alichenga uzuri, akataka kupiga pembeni kulia kwake Edwin Mukolwe Omabani, lakini aliupinda sana ukenda nde kwa uchache. Kristo Pondo wamemkaba, lakini amemwachia nafasi, ameipata jioni kweli kweli kipindi cha kwanza, lakini composure imekosekana. Med Ali Bajaber pembeni huko, Robinson Asenwa nainua kicha kule kumwangalia Dennis Walo, umefika Dennis Walo, jaza kicha huko Dennis Walo. Wewe Dennis Walo umepigaje hapo kushoto kama kulia? Iletwa cross nzuri naye Robinson Asenwa, aka control ya kwanza ikakaa kwenye left yake nzuri. Dennis Walo katafuta tu angle nzuri ile pale pale kwenye near post yake Daniel Odiwor, kabaki tu akila nyasi zile za uga wa Machakos. What a goal kutoka kwake Dennis Walo, kioni goli lake la nne la msimu ya Edwin Mukolwe. Jaza huku, cheza uzuri Edwin Mukolwe, yupo vizuri Edwin Mukolwe Omwabani. Douglas Mukaya mguu kijiko alikuwa ameuona kupiga juu ukuta, lakini Edwin Mukolwe Omwabani alikuwa makini kweli kweli. Peter Nzuki, Kelvin Maura Baisi amepita wa kwanza kwa uzuri, Baisi bado shuti lile lakini inakataa, jaribio la mbali lile, Ndube fataki ya mbali ile chini kwa chini, kimo cha nyoka ina abafe ikamtatiza kipa yule Edwin Mukolwe, alipiga outfoot nzuri ile, kibao kizuri kweli kweli, Jacob Onyango Yobo Baba, ikiwa ni goli lake la kwanza ndani ya uzi wa Ezekiel Okare. Control ya kwanza imekubali John Kelwishi Walubuka, atafanya nini Kelwishi wa kwanza? Amekubali John Kelwishi Walubuka,
matokeo. Aliupiga na mguu hafifu. Ukenda mbali na post ile ambayo Edwin Mukole au Mapani tayari pia nayo. Murishu Gishinga anazimaliza 90 zile. Akiwapa tu mkono ule mwalimu Anthony Ahulia Vieira baada ya kuondoka na alama moja, lakini amefanya kazi nzuri Edwin Mukolwe. Lakini shuti lile lake Jacob Onyango yo.